hapa sababu nilikuwa nimewaacha hapa. Ulikuwa na wengi wengine hata kwa manyumba zote nimeingia tu wapati. Uko yeye tulikuwa nayo. Wana wengine sio kwa nayo. Nini? Deal. Mwadabia hakuna ngine, watoto siwaoni. Hakuna jili ngine niko na mimi. Na siwezi onge, mimi mama kama mimi naweza ongea mambo. Naweza ongea mambo. Na mimi akalia uone mama kama mimi naweza ongea uongo. Unaweza. Sio kama mimi. Hakuna. Siwezi ongea uongo. Mama yangu. Siwezi ongea uongo. Namjua mwanangu kwa hii. Na sasa kwa dini yangu za mtaka nini? Mama yangu najua vile wewe mama kama unasema ukweli amesema ukweli sema ukweli niko nasema ni ukweli watoto ni wacha hapa kwa nyumba sasa mimi hata sisikii nasikia sababu yangu hata imechoka kabisa kama najua mtoto wangu ona huu mguu yangu venye imekuwa juu ya kutembea kama unajua mtoto wangu mali yako si utunipe wewe si ni mama kama mimi mama yangu najua. Sasa alafu tukikuja hapa ulikuwa unasema Brian wako wapi? Si unipe mtoto wangu tu. Kama ako Kisii si useme ako Kisii. Nijue saa hii ako Kisii. Ndio mimi nilikuwa nakuja najua mahali Brian wako hapa. Kufika hapa unasema Brian wako. Hayuko Kisii ako huku. Wapi? Ako huku. Nilimwacha kwa hapa kwa nyumba. Then akaenda wapi? Sasa ndio nashindwa nikuchukisha mtaji nimemtafuta hapa sijuoni. Mama kuna kitu anatuficha na hakuna kitu. Ladies and gentlemen, in Eastern Central Africa, definitely this is the leading channel. Of course, it's Pastor Show. I'm your host, I'm Stano, and definitely I'm coming live kutoka kwa Nyagodhie. Director sijui kama unaweza onyesha mandhari ya kwenye tuko. Hapa ni kwa Nyagodhie. Inaonekana Nyagodhie mama Fustubishi. Mambo hapa kwake ni live definitely you understand the reason as to why tuko hapa. I'm feeling heartbroken, I'm feeling depressed, I'm feeling the pain ya kuwa tulikuwa tunategemea sisi wote tunakuja kumchukua Brayo, lakini it seems like it's all our dreams have been cut short. Does this mean that we should now focus more on Kisii side to see kama tunaweza jaribu kumsave Brayo? In the meantime, niko na simu hapa na kwani nimezima ama Nyagodhie? Simu nimezima ama umeizimisha? Mimi yeah? Nimezima. Najiwasha? Mbona iwaki? Tawa kaleta. Bishiko washa. Definitely this will be the most weighted sanitization I think in my career, kwa sababu the only person hapa hivi hatujam sanitize ni Nyagodhie mwenyewe, babake, mamake Fustubishi. This hapa ndipo tunasemanga kuwa ugali natokanga kwa unga. Why is it that the character of Nyagodhie almost seems to be the same na ile yake Fustubishi? Hapa ndipo tunasemanga unga, ugali hutoka kwa unga, alright? I don't know what to say, I don't know where to start, I don't know where to go, lakini the only thing naweza kukumbusha kwanza is that of course we have the best solar hybrid system in Eastern Central Africa. Usidaliti chochote Nyagodhie. Usidaliti chochote. Msaidie kuwasha hiyo simu haraka. Mjae washa simu haraka. Washa simu. Of course we have the best solar hybrid system in Eastern Central Africa. And of course, our engineer is an engineer with, of course, good experience. Her name is Engineer Beverlyn. And of course, her number is very simple, 0714-23-6650. Or you can contact me direct. My number is 0708-069130. Fustubishi yosimu ni unangoja. And I also want to categorically thank almost now 500 clients that you have already served, ambao tumeinstallia solar hybrid system na sisi. Zinaanzia kuanzia 150k all the way to 50kVA, ambayo ina range up to 10 million, 30 million. Hizo zote ziko in different prices. The smallest package we have right now is a 1kVA, na iko na offer tunaipeana na 150,000. Hiyo ni 1kVA, 1,000 watts. Mafunguka? Ina cost sahi 150,000. Tuko na the 4 CCTV cameras zikiwa zimekuja,
na tukua tumeinstall, tunalisai, tunapiana na 50,000 peke yake. Pia tuko na electric fence, tuko na ile ambayo iko na gauge, ile iko na razor, na ile ambayo haina razor, ambayo iko na razor ya kufence, a fence ya 50 by 100. Ile iko na razor, it's going for 150,000 including installation. Ile ambayo haina razor, it's going for 100,000 including installation. Ukienda kwa security lights, tuko na hizo zote. Ukienda kwa nini, kwa ukienda kwa security, tuko na hizo zote. Nyumba ya kuanzia 3 bedroom house kuifanya wiring, tunakulipisha only labor ya 50,000 peke yake. Tuko na different packages. Nyagodhi, hiyo simu yako na ngoja. Hiyo simu yako ni na ngoja. Sawa sawa. Kufanyia nyumba yako wiring ya 3 bedroom, ikiwa umenunua vitu zako, umenunua wiring, umenunua piping, sisi tunakuja tunakufanyia labor na 50,000 peke yake with the most experienced people. All right? Nyagodhi, about a budget offer yetu inaisha hii week. Offer inaisha hii week ya 40%. Kama sasa hivi wamesikia nimetaja, nimesema 1KVA hatuipeani na ile bei yetu ya kawaida. 1KVA sasa hivi tunalipishana 150,000. 2KVA, 3KVA, sasa hivi 3KVA tulikuwa naipeana na 700,000. Sasa hivi tunaipeana na 503,000. 5KVA tulikuwa tunaipeana na 1.1. Sasa hivi tunaipeana na 800,000, not 800, 700,000, na inakuja na 4 CCTV cameras free. Sasa so, zikuwa installed. I think support our clients, our Jai Complain. We give them the best. We use N-type solar panels. So that's why number one, it's nice in kuwa, even our client wana fura. Because wakati wanaekewa hiyo solar, you are always there. To confirm everything is running smooth. Tunakupigianga simu sisi wenyewe. Mpaka unachoka. Tunakupigia iko sawa. Wanasema iko sawa. Iko sawa, we have a very perfect team. Nyagodhi, must we always reach here? Lazima tungefika hapa. Huu ni mama mwenzako. Huu ni kama mtoto wako. Huu ni kama bibi ya Fustubishi. Mam, hata ukiwa mzee hivi, wana unajitafutia laana? Sasa na nikuwa, nilosia niniabia nikae na mtoto huyu atakuja kushukua. Mami. Sasa, Grace, niniabia nikae na huyo mtoto atakuja kushukua. Mam, sasa nikamshukua. Sisi watu tunajua tunakuja kuchukua mtoto hapa? Yeah. Brayo? Nikuwa hapa. Fustubishi unasema alikuwa hapa mbado huko umetuleta? Mama yangu wamesema, unajua alikuwa hapa. Sasa wameenda wapi? Wameenda wapi? Sasa diyo sijui, sababu niliwacha hapa. Sasa sisi ni watoto kwa zaka vile tumekuja. Mama wako tu hapa. Tunataka sijui watoto wako wapi. Wewe unaongelea kuhusu njaa na unao tunaongelea kuhusu Brayo. Eh? Unao tunaongelea. Nitagonga mtu kichwa hapa. Ambia maadili maneno. Ambia maneno tumalize. Umeona sio hapa? Eh? Fustubishi. Tukivunga hapa tufunge hivi. Mbona umesema kwenye Brayo wako? Kama umempeleka kisi, mpiga simu saa hii. Eh, ni hivyo. Mpiga simu saa hii asichinjwe. Sema haraka. Mwambie. Sasa hizi juu yako wapi? Madhi. Sisi tumekuchia watoto. Tunataka kuwapa watoto. Hebu toa watoto. Anabakia watoto. Wacha kutezo hivi venye nikaacha hapa nikatoka nikaacha sasa sio juu ameenda wapi? Mimi hata mtu huko kwa nyumba sio. Kwani nakuta watoto na wewe unapeana? Chiku wapeana niliwaacha kwa nyumba. Mbona ulikuwa unasema baba yuko hapa yuko wapi sasa? Wadi niliwaacha hapa nikasema hapa wapi na niliwaacha. Wewe mtoto nilikuambia nani ametoa watoto? Niliwaacha hapa. Niliwaacha hapa kwa nyumba. Nikawaacha akicheza na nini? Wewe toa mtoto. Nani ametoa watoto kwa nyumba yako? Toa mtoto bure sasa. Sasa sijui ni wapi na niliwatafuta sijui ni kujificha ama ni wako. Mtoto akajificha aje pale anjua. Hata sio wako. Sijui baba yake ni sababu ya yake ni. Baba yake hapa kushini. Mada za mtoto. Kuna miafuri sana mama anaenda mtoto. Naona kinaumia. Mada za sasa. Si mwambie atoe mtoto. Amesema. Na mtoto mtoto. Mtoto huko. Eh?
aliacha mtoto. Si amesema sasa. Usitupishe. Eh. Aliacha mtoto ndio alimtoa wake. Nani? Hapa ni kwake. Niache hapa. Nani angekuja kutoa mtoto? Kwa nini mama anipe mtoto wangu? Kwa nini kwa chupe kuna kesi? Kwa nini kuna kesi? Wapi wanaita sababu ni wazi pia tu. Oh, unajua ndio mnaanza mlaza kuwekelea mangoro zingine hapa. Kwa nini kuna kesi? Pia wanangekata watoto ni wataka wakicheza. Wakicheza mtu anaweza pitia juu, anaweza pitia juu. Niache hapa kwa kwani. Mama uko na plan zako pia wewe. Sio kuna mafuani niko nacho. Wewe atakuturuka wewe. Nikumbia ngeanje. Yaani mama atakujaza kwa mama nyongozo. Nikamwambia inafaa utoe mtoto. Waangalie mwangalie. Wewe atakupa msichana hizi bwana watoto. Sasa tunahitaji ndio anaangalia. Venye la sisi tunateseka. Unajua hata mimi nimeona. Hata nimeona mtoto hata kama uweke umechapa sababu ni kama niko na watoto hata ningekuwa nimewatoa. Wewe unaudia huyo wako unamuona. Sasa niko nje. Sasa ni wacha hapa kwa nyumba ndio nakwambia nimewatafuta paka na kula kwa jiko paka na kitchen paka nikakata paka kwa choo paka kwa bathroom msimamati. Sasa sijui hapo. Na kweli watoto kule wanaweza buruka. Hata ana. Hawana mama. Basi rukia pale. Unajua atafanya nini? Atakuja kwa jao watoto wanaweza. Kweli ama si kweli tunataka watoto. Sasa kweli kuniulia. Na sifu mtapelekwa ndani, mtarara ndani mpaka watoto pate. Tumezoea tu huko sasa. Sio mmezoea, si ndio? Piga magoti, piga magoti. Piga magoti. Tumesema hivi. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Muumia kwa kila mtu. Sisi tumeumia kutosha. Yeye ndiye amesema watoto wapatikane. Sasa natafutia juice. Mimi nimemaanisha tulitoka huko. Watoto. Inaonekana kuna sehemu nyingine mnaweza kufila watoto. Yeah? Mwana kachia piki magoti anachia mesimama. Mwana kachia watoto wapi watoto wapatikani. Mwana kachia watoto. Yonge ato kwenye wako. Watoto wanisa shapa kabat. Sikizani hivi. Kulo watoto wanisa shapa kabat. Tunaitaji Brayo. Brayo asha apele kwa kisi. Grace. Grace. Asha apele kwa kisi. Brayo nilimuleta nikamuacha kwa nyagotie. Nyagotie nikamuambia wacha akakae hapo. Ndiyo tuendelee na hizo plani zingine. Sasa ametuambia vizuri, tumekucha mpaka tumefika. Sasa angalia venye, vitu zenye anatuambia eti hayuko. Kwa hivyo kuna sehemu nyingine anaficha watoto. Lakini unajua Grace. Wacha hapana. Hiyo sehemu si. Tumeumia kutosha. Sasa yeye ndiye atuelekeza kwa nini tuko tunachezanga vizuri, si ndio? Eh. Msaidie basi palipo. Msaidie. Nagotie zaki utusaidie tusaidie tu tuje. Angalia hata mama yake venye anatasema. Acha watoto. Nilikupea tu kwa rosa, nilikuambia tu. Kama tu ndio baki na. Baada kupatia na wote, si ndio baki tu. Rosa watoto waacha hapa kwa nyumba. Wewe hapa kwa nyumba. Wewe atakuturuka wase. Nani angetoa watoto kwa nyumba yako? Wacha hapa kwa nyumba. Najua na shida yako ni wapi wameenda. Utajiriki peke yako. Bora tumewa. Hakuna mtu angetoa watoto kwako kwa nyumba yako. Na sasa amejificha wapi? Watoa tu. Sasa lazima mtuambie ukweli. Si utolee mtoto mbali yao. Wataka kutuzungusha mpaka lini? Mimi sina ubaya. Kama ningekuwa na ubaya singewaleta mahali niliwaacha. Na mimi niambie kweli niliwaacha hapa. Utakuwa huna ubaya kwa watoto wakipatikana. Tunataka wanyoe. Sina ubaya niliwaacha hapa. Sasa nitakuta niwaacha. Bora tu unaweza kuidio na hiki kiende. Ngijele kia kumura ndani ya uga. Si anatigete huko. Semesha na haraka watoto. Ani rorore oreka nio. Unaweza ona mami no kona aju au giretele. Nenda tatari araga ndio wega ni akugandio na yakuga. Amesema alikuwa amesema aliacha watoto. Sasa wala ni uko tukirudia hata ndakuumia. Tukirudia hata ndakuumia tena. Hata utumia tu hata mimi sioni vizuri mkiumia. Ni vile watoto sijui ni wapi. Unaona unaona unafurahia. Maji amesema najua. Uko na shida. Wewe ndio unataka kuchapa. Wapi? Wapi? Ah, wewe. Kama unajua mali Brian ndio huko. Mtoe. Eh, Brian.
Hata ameshikwa na pressure na kwa vita mahali watoto mliweka. Kwaga na pressure. Sasa sisi kitu tunataka na watoto. Leo atatoka pira watoto. Anaanga ukweli mfanya idili ya lumu. Wewe. Kitu gani? Asiyaliletwa na mtoto na huyu nilikuwa hapa. Wewe ulikuwa hapa mbona uko hapa saa hii? Uko hapo unafanya nini? Guy sasa wewe Brayo? Ya, hako na kulea shiki. Brayo, natasha wakama. Hako na kulea shiki. Nani? Kina kwanga na pressure. Sa pressure ni nafanya asichoka nye Brayo. Sasa ni vile. Ukweli gani? Ukweli ni kwamba alikuwa na watoto. Na watoto ndio tumekujia, ndio tunataka saa hii. Wala tupanguzia na mtoto. Wewe unipe mtoto wangu kama unajua mali yako. Hisi mnajiko very funny. Mi nimeteseka vya kutosha. Hisi mko very funny. Kwa call history iko na watu watu wanne iko na 0723 iko na wangeshi 0723 0782 tunaishia hapo sim 2 iko na call history nne pia iko na 0782 Pastor Jane Judy na Judy ukienda kwa messages very funny kwa messages iko na Safaricom 208 sijui what Safaricom Sim 2 iko na Airtel. Haina kitu kingine hii simu. Braya kwa wapi mami? Braya kwa wapi? Braya ni wacha hapa. Mama. Huni kama mtoto wako. Ni kweli mimi naongea ukweli ni wacha kwa nyumba. Huni kama mtoto wako. Message ziko hapa. Anataafika kutafuta mtoto wake. Director. This is the messages ziko hapa. Naziona. Hizi ndio za message zote hii simu iko nayo hiyo ni ya simu wangu. Maziona. Maziona hizo. Kwa simu tu ni hizo. Simu tu ni hizo. Washa shoga kwa mtu. Mtoto. Sasa kana ameshasema aliacha kwa outbox. Hizo hizo. Simu one. Zero messages. Simu tu. Zero messages. Mama. Nyagodie. Hawezi tolea huyu mama mtoto wake tafadhali. Tuache kulia lia kila siku tafadhali. Please. Tafadhali. Kama mtoto wangu ako Kisii, niambie tu ako Kisii. Juu sahi mimi. Semeshana haraka watoto wapatikane. Watoto wameenda wapi? Niliwaacha kwa nyumba. Lazima wapatikane. Wao wameenda wapi? Hata milioni nimeshindwa. Niliwaacha kwa nyumba tena wameenda wapi? Na nimewatafuta kwa nyumba, kwa choo, kwa kitchen, paka kwa bathroom, paka kwa room zote. Na siwaoni na niliwaacha kwa nyumba. Kwani walifanya nini? Wameendaje? Wameenda wapi? Sijui na chito kwani wameendaje? Watu wako wapi? Wasi ukichoku kulikuwa tunatuletea watu tulikuwa kutafuta. Si ndio sababu niliwaleta hapa sababu nilikuwa nimewaacha hapa. Kulikuwa na wengi ninawaacha kwa manyumba zote nimeingia si mabati. Huko yeye tulikuwa nayo. Kuna nyingine huko tulikuwa nayo. Nini? Deal. Mbabia hakuna ingine, watoto siwaoni. Na ukweli wako wapi? Hakuna kitu kingine niko nayo mimi. Kuli watu wako. Na siwezi ongea mimi mama kama mimi naweza ongea uongo. Mama siwezi ongea uongo. Namjua mwana mpaka hidi. Na sasa hadi ya kuzamka hivi. Mama yangu najua vile ana. Wewe mama kama unasema amesema ukweli, sema ukweli. Yuko anasema ni ukweli. Watoto ni waacha hapa kwa nyumba. Sasa mimi hata sisikii. Nasikia sababu yangu hata imechoka kabisa. Kama najua mtoto wangu. Ona huu mguu yangu venye imekuwa. Juu ya kutembea. Kama unajua mtoto wangu mali yako si utunipe. Wewe si ni mama kama mimi. Mama yangu najua. Sasa alafu tukuja hapa ulikuwa unasema Brian wako wapi? Si unipe mtoto wangu tu. Kama ako Kisii si useme ako Kisii. Nijue saa hii ako Kisii. Juu mimi nilikuwa nakuja najua mahali Brian ako hapa. Kufika hapa unasema Brian wako. Hayuko Kisii hapo huku. Wapi? Ako huku. Nilimwacha kwa hapa kwa nyumba. Then akaenda wapi? Sasa ndio nashindwa nikujibisha mtaji nimemtafuta hapa sinioni. Mama kuna kitu anatuficha na kuna kitu anaficha na akihurumia tunaambia tu mbaya mtoto. Kuna venye tunatembea mpaka tumechoka. Sababu ni kwa sababu kuna kufunga geti
akienda. Lakini mimi angalia mama kama nini. Anaongea ukweli. Angalia mama kama nini. Kama unaongea ukweli. Ushahidi umepatikana kwamba alikuwa na watoto kwa mwanamke wake. Tayari. Ni mtu mfuja njia. Sasa ndiye atasema kwenye. Na lazima watoto patikane, wasipopatikana tutakushika, tutakupeleka kwa sel, utafunguliwa mashtaka kotini. Kwa sababu sisi ni kuchunga sheria. Tutahakikisha ya kwamba huyu mama amepata mtoto wake na wengine ambao wamepoteza watoto wao. Huyu atakuja kwa uongo. Lazima wapatikane. Tupanguzie na sisi. Ni kama wakati alisema simu, wakati alipewa simu alidirete hizo message zote. Sasa wacha tupee mtoto. Mtoto nilimpea tu kwa roho safi. Wacha tupee. Tupee mtoto. Tupee mtoto. Nasema kweli. Tupee mtoto. Sasa adrete hata mimi. Unajua hata mimi nikustuko nimestuko. Hata mimi nikustuko nimestuko. Sasa tupate watoto. Director. Wacha tupee mtoto. Director, naomba 1 minute. Ukate, naomba tu ukate hiyo kamera. Naomba ukate hiyo kamera, hawa watu waongee kama radio. Sawa? Nyonga hiyo kitu. Pigeni magoti. Pigeni magoti. Waje hiyo kamera ikatwe. Pigeni magoti. Taka mpa. Amshika mgongo wewe. Piga magoti. Piga magoti chini.